Klabu ya Bandari FC imetoka sare mabao mawili dhidi ya Nzoia Sugar ugani Mbarak kaunti ya Mombasa. Levi Sokelo akilishwa kadi nyekundu. Na hatimaye Zimbabwe ndiyo mabingwa wa raga kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 katika kipute cha Barclays Cup kufuatia ushindi wa miguso 19 dhidi ya 14 ya Namibia katika mechi ya kumsaka mshindi wa medali ya shaba, Kenya ikiwa na